wacha ipotee. Sasa tumekuja tumeizindua upya, tutaanza Disemba, tuende tena April na tuimalizie June July, wakati sasa signings zitakuwa open. Amesema kitu kizuri sana, manake kama anavyozungumza nafikiri ni tournament ambayo imekuwa sanctioned na FKF. Muhimu sana hilo. Pili, jana Sekafa tulikuwa tunazungumzia wao kuahirisha mashindano yao wakilenga pia kujirealign kuendana na kalenda ambazo tunazizungumzia hizi. Kwa hiyo nafikiri hilo wamelifanya na ni kitu kizuri sana. Na haswa Disemba, umeona alivyozungumza wale jamaa kutoka Kajiado. Na Kajiado ile timu inaitwa Pajero. Ingekuwa Mexico na Hispania ungesema Pajero. Sasa wale vijana wana Disemba sani na ili kizondefu kuna mambo mengi sana naweza kufanyika, uhalifu, utumizi wa dawa za kulevya, na wakati huu kama ajira haipo. Na nafikiri haya mashindano yamekuja wakati mzuri sana. Kwa hiyo natumai yatazingatiwa, waamuzi watakuwa kutoka wapi, wasimamizi watatoka wapi, maandalizi yakoje, mambo kama hayo kwa haraka. Hatutaki ulete mwamuzi kama huyu bwana. Timu inafungwa na mashabiki pia wanapiga timu. Kulingana vile tumepanga, ikiwa tournament itakuwa Likuyani constituency, wale referees ambao watasimamia hiyo mechi watakuwa natoka constituency nyingine tofauti. Mtapewa na FKF. Yes, tutapewa na FKF, lakini sisi kama komiti ya aina 037 Cup tutasimamia. Hakuna timu ambayo itaambiwa ilipe referee. Naambiwa mwanahabari mwenzangu Rotuno Konyike basi anataka kutujuza. Rotuno Konyike. Majina katakata ulimi bwana. Naam, amekita kambi katika uga wa Mombasa Sports Center Kasarani, mchuano ule unaendelea kati ya wenyeji Emerging Stars na Mauritius. Naam, Rotuno, kulikoni, mambo yakoje katika uga wa Mombasa Sports Center Kasarani? Basi Hassan, tuko katika dakika za mwisho za mechi hii na kwa sasa Kenya imeweza kupata mabao 3 bila jibu katika kipindi cha pili. Tukijumuisha yote yanakuwa mabao 5 bila jibu katika mchuano huu, na naungana naye shabiki mkuu wa timu ya Emerging Stars anayejulikana kama Steve Chege. Steve, mchuano umekuwa aje kwako leo? Game imekuwa poa, tumecheza more tactical football, possession, tumetake chances na mabao tumefunga nyingi, considering each half tumefunga more than 2 goals. It's a good game. Wewe kama shabiki unaona Kenya ikichukua hii mechi considering tuko na mabao 5 bila? Hiyo ni of course, lazima tushinde bana. Hawezi rudisha hizo mabao zote. Lazima tutashinda leo. Unaona kama timu ya Emerging Stars iko na chance ya kushiriki katika mashindano ya AFCON? Tukiendelea kucheza hivi tuko na chance ya kushinda, lakini tunataka tucheze more matches, more friendlies, ndio tukuwe na ile more exposure, ndio tuweze kupiga timu kubwa kama Ghana. Okay, Mauritius pia ni timu kubwa, hakuna timu ndogo kwa football, lakini tucheze more matches, tutashinda. Tukizingatia kwa mashabiki haswa, tunaona uwanja huu hauna mashabiki wengi, ikiwa hii ni mechi kubwa ya timu ya wasiozidi umri wa miaka 23. Wewe kama shabiki unaweza sema nini kuhusu hili tukio? Tungeomba federation, game kama hii inafaa kuwa free bana. Hakuna tickets ziuzwe, stadium zifunguliwe, mafans waingie ndani tuweze kuwatch game sare, na pia mafans wana support team. So hii itakuwa poa kama gates zifunguliwe, mafans waweze kuona ball sare. Shukran Steve. Hassan, huyo ni Steve Chege, shabiki mkubwa wa Emerging Stars, na vile ambavyo nimesema, tukiangalia ugani tunaona kwamba mashabiki sio wengi, huku wakiwa wamesambaratika kwenye stadium hili la Kasarani, na kwa sasa tuko Kenya imepata mabao 5 bila jibu, na ikiwa tukizingatia labda niwajulishe historia ya mchuano wa AFCON kwa wasiozidi umri wa miaka 23. Tunapata kwamba Gabon iliweza kupata ushindi katika mwaka wa 2011, na pia Nigeria iliweza kupata ushindi katika mwaka wa 2015. Na kwa mashabiki wetu ambao huenda hawajui, tukio hili hutendeka baada ya kila mwaka miaka 4, huu ukiwa ni raundi ya 3 kwako Hassan. Asante sana Rotuno Konyike. Mabao 5 somo. Nafikiri shirikisho wangeacha bwana, ingekuwa bure bilashi bwana. Hilo linajitokeza kazi leo, watu
waingie. Namuona amemtafuta yule shabiki, pamoja na kwamba Chege anaofahamu wa mpira, lakini pia nafikiri kwa namna alivyonyoa zile nyele na kile kidenge kimemfanya Rotino kwenda kumhoji. Lakini Hasani, kivutio haya mambo ya ubwete hadi lini bwana Hasani? Juzi mashindano ya riadha hapa, Harambee Stars ikicheza na Ethiopia. Wakati mwingine pia tuzoe vitu vya ubwete. Ingawaje pia amezungumzia ni siku ya kazi kama leo. Waliweka nafikiri shilingi 100 na 500 VIP. Ana sababu kama anavyosema, labda watawazia kwenda mbele. Bado ni mapema. Baada ya hapa kutegemea tukimalizana na jamaa kutoka kisiwa cha Bahari Hindi, alafu Shelisheli na Sudan. Kampeni itaendelea, tunalenga Olimpiki 2022 kule Japan. Labda watawazia mechi zijazo. Manake ni jambo la kusikitisha. Uwanja mtupu. Naam. Sami, tuzungumzie